It's time for Africa, na hii hapa imekuwa ni nyingine kabisa kutokea kwa Kizz Daniel ambaye alishatu alert kwamba atakuja kuachia tena hit song nyingine ukiachana na ile ya Buga ambayo imempa mafanikio makubwa sana. Ukizungumzia Buga ni moja kati ya ngoma ambazo maybe hakuna Mwafrika ambaye anapenda burudani haijui nyimbo ya Buga kutokea kwa Kizz Daniel, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zimetikisa sana katika bara la Afrika, lakini pia ni moja kati ya nyimbo ambayo Kizz Daniel alithibitisha ni moja kati ya ngoma ambazo zimempatia mafanikio makubwa sana kutokana na kuwa hit katika bara la Afrika. Moja kati ya mafanikio ni kuweza kununua nyumba, mjengo mkali ambao upo pembezoni mwa bahari kwa ajili yake pamoja na familia yake. Lakini pia Kizz Daniel ameweza kushare video ambayo anaonyesha kidance nyimbo yake mpya yeye na rafiki zake. Akasema kwamba hii ngoma itatoka Ijumaa na maybe inaweza ikaifikia Buga. Ukisikiliza ama kama hujapata bahati ya kusikiza, unaweza kaisikiza kupitia page ya kwake Kizz Daniel. Uniambie inaweza ikaifikia Buga kweli. Ameipa jina la Coughing Odo ambayo inatarajiwa kutoka siku ya Ijumaa. Tusubiri kwa hamu tuone je itakuwa ni hit song. Lakini pia ni rekodi ya Kizz Daniel kuweza kutoa ngoma kali. Always waga anatoa ngoma ambazo zinakuwa ni ngoma kali, hata kama sio hit song lakini itakuwa ni ngoma kali na itajulikana kwa upande wa West pamoja na East Africa. Mimi naitwa CK, nimekuletea ujumbe kutoka kwa Kizz Daniel. Tusubiri ngoma yake ya Coughing Odo. Na sasa hivi dondosha comment yako hapo, unakubali ngoma gani ukiachana na Buga kutoka kwa Kizz Daniel. Usahau kusubscribe Bongo Plus TV, kutufollow pia Bongo Plus TV Instagram. Lakini pia mimi naitwa CK, unaweza kunifollow pia Instagram kama CK. Kwa habari, burudani na matukio utakuwa nakuletea kila wakati. Hakikisha umeturn on notification. Thank you for your time.